Mume wangu. Mhm. Hiyo safari wapi? Hivi mume wangu, hii tabia utaacha lini? Ipi? Toka uanze kusema natoka na kutafuta riziki. Natoka na kutafuta riziki. Kila siku safari zako wewe hazizai matunda. Unajua wewe unafahamu kabisa kazi zetu sisi ni za kipro. JR, si ndio? Junior, si ndio? Yaani zile ambazo zile zile kwa classic. Sasa yeye ndaka nifanyisha kazi mimi kimbanga lupangalo. Uota kunivuga wewe. Si ndio eh? Hivi wewe ni nani ambaye anaweza kuvumilia shida hizo? Wewe ukitaka kujua hilo, wewe siku moja tu maana mume wangu nipe talaka tatu. Afu angalia mzako anapoingia ndani. Kila mtu sasa hivi anasikia tu. Ukigombana na mtu ambaye ameolewa utasikia tu. Usinaribia unga wangu. Usinaribia ugali wangu. Fanya wewe unapofanya hapo uone. Unatoka asubuhi, kuachi chai hapa hakuna. Ugali mchana hakuna. Usiku atuelewi. Kwa mimi niwe nakula kwa majirani au? Na ukirudi yenyewe kutoka kazini kwako, umejichokea hoi. Unalala tu. Ah wewe. Kwenye kuchoka sijawahi. Lakini hela tunakoga sana. Lakini kwenye kuchoka sijawahi. Wewe mwenyewe unajua. Eh. Kama nyimbo ya Zuchu tu hakuna kulala. Hakuna kulala. Sijawahi kuchoka kwenye usiku. Mimi natakuona kuchoka. Ah wewe ndio unavyoona. Lakini mimi sijawahi kuchoka. Nyimbo zangu unazisikia. Ah. Hey. Kumbe wewe unataka tuonyeshane umwamba umundani. Mimi nimeshachoka na tabia zako. Nimezichoka. Ah? Eh. Hey. Wewe utakulelewa? Hey. Utalelewa tu. Au sio? Eh. Hey. Hata umesikia nikwambia kitu. Wewe utakuleta umeongea hapo kauli ya kutakuleta mtu si ndio? Mlete mwanaume. Afu angalia show zangu ndogo tunakwambia afu ndio nasikia ile nyimbo yao naoimba ile wauni wapolo mimi ndio fadhili tu mtu ching chang tena nyamaza hapo hapo wewe na kuchinjia bata huko ndani na yule yule anayetuza kila siku na kesho atakutuzia huko ndani usiwapo uone kwa kiduku nani ruhusu afu muone mwankinyo nani piga mkujeleani. Mwanangu mimi bwana nimekuitia hapa kuna mchongo ambao umejitokeza. Kuna mwanetu mmoja anaitwa Peter. Ehe Peter niliwahi kuzungumza naye nikamwambia bwana mwanangu wewe kuna michongo kama ipo nistue mimi hapa nilipo sielewi. Anambia basi ndugu yangu mimi kuna michongo huko bandarini huwa inatokeaga kama itatokea nitakustua uje ufanyiwe mahojiano. Nikamwambia basi poa. Jana sasa kanipigia simu bwana Peter kaniambia bwana ule mchongo bwana huko umejitokeza njoo. Sasa mimi nikaona kizuri kula na ndugu yako watu waliimbaga waenga kizuri kula na ndugu yako mashem feki kanyaga baby niunge bando nyo hivyo. Kwa sasa mimi nikamwambia kabisa Peter mimi kuja mwenyewe kama mwenyewe siwezi ndo nikakufutia simu wewe uzi kwa ndugu yangu uje kama uko tayari ndugu yangu kesho kuna mchongo bandarini posta tukafanyia mahojiano kama unatiki tunafanya kazi bandarini. Kwa hiyo tunaenda kufanya nani yani field? Ah sio field. Field ni ile wanafunzi wa vyuo wamemaliza vyuo wameenda same kuomba tu haya kazi vile kama wanavyofanya kina Beatrice Lipambila ndio ile wanafanywa field. Kwa hiyo sisi tunaenda kwenye interview. Sasa tunaojiwa. Eh bwana wewe jina lako nani? Mimi jina langu Galasa. Wewe jina lako mwingine nani? Mimi jina langu Kasambala. Una umri gani bwana? Mimi nina miaka 28. Mimi nimependa unajua kwa sababu gani? Bandari bwana hela ndugu yangu nikwambia ukweli baba. Wewe ujui tu. Mimi nina mkoo wangu anaitwa Mayasa. Shoga yake na vili. Mwana bwana, vile anafanya kazi bandarini, ndio ambaye mume wake amefariki, miguu naivaa mimi. Ah. Unaona mikubwa kuliko mimi. Ndio kazi ambayo nataka tufanye sisi ma professional player. Maana yake professional player lazima afanye kazi kama hizi za kipro, umeona bwana? Sio unafanya kazi ngombalu ngombalu. Maana yake hizo zinakuwa ovyo. Sasa sawa na wewe sasa hizo upeleke sehemu zingine ambazo za kwenda kuvubua vyoo. Aka tuna elimu kubwa. Mimi toka nakujua mwanangu wewe sifa yako kubwa toka shule unapewa cheti. Wewe toka ngome naanzishwa pale kwa safi, watoke mbele wachafu, watoke hujawahi kutoka tangu siku moja, hujawahi kutoka. Wewe unachana nywele ndugu yangu toka ninapokujua mpaka sasa hivi nywele unachana. Mtihani wa mwezi wa 12 tunafunga shule likizo kubwa. Wewe tukikaa pale na nini kwenye ripoti zile, ripoti yako inaandikwa kwenye usafi, unachukua nambari moja, ushawahi kuchukua madaftari sita madogo madogo, stadi za kazi ilikuwepo, mwandiko ulikuwepo, vyumba la hisabati ilikuwepo, ulichukua wewe lula, kompasi ulipata nini zile ndani zinakaa videde vinini vingi vingi vile bikali zipo mle zilikuwepo kipindi kile ulishinda shuleni mambo usafi. Sasa takosa kazi huku kani si smart kazi una kazi una yani hapo unanisifia kinafiki mwanangu. Wewe unafiki. Nimeenda mbali kwani unafiki yani unasifia di bosi ananuna
Ah. Mm. Bwana kumbe nimejikanyaga. Hebu acha hayo mambo yako bwana. Bwana kuliko mwambie shemeji yako akope hapa kidogo atusongee ugali. Maana wewe bwana wewe. Alafu kujikanyaga ndo zangu si kwa nini? Wewe uchelewi ukitoa boko. Basi nilipokuja hapa. Nikajua nipata kazi ya bodaboda. Uliniambia tukae hapa. Silo koti. Kaji tulailinga. Wewe bwana kama konda. Mimi labda ndugu yangu nikwambie kitu kimoja. Katika vitu ambavyo vinanihuzunisha sana ni mkwe wangu. Mkwe wangu kuna muda simuelewi, naona kama ananidharau hivi. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ameniita mimi jana. Kaniambia bwana yeye mkwe wangu anataka saidia fundi kwa sababu saidia fundi wake ameanguka kwenye gorofa ya 3 sijui ya 4 huko. Mkwe kule akupendi. Mtu aliyokuanguka leo wewe endekeshe kibaruani. Yaani mtu kaanguka ndo naitwa mimi nikamshikilia ile nafasi. Kafala hilo. Umeona? Kitu kingine usichokijua, kazi za kupanda magorofani zilikopoza wa China. Sasa wa China majina yao kama baya sana hiyoji. Ching, Chang, Mbui, Ambwe. Sasa kuna mmoja anafanya kazi gorofa ya 6. Siku moja bwana. Sasa hizo wanauza kuna hao wauza sahani hao vyombo. Kuna sahani fulani kizeka unajua kama zinatoa mwanga hivi. Zina kama zalaiza hizi. Zizo zalaiza. Siku moja zikamdondoka bwana zikalia Mbwe yule mchina akajua anaitwa yeye. Ching, Chang, Mbui. Chini kiato gogo hivi kawa naogo ameacha sasa hivi anapewa vibarua kama nyie kama ongenda kafara usikubali usikubali sasa kwanza ongeenda hapo barua wala kwa nadhura kama vile ibilisi kaete kokote kaete mchanga ndo 6 kaete chepe koroga kidogo kaete tofali kata tofali na kwenye kukata vipanga vyao inakuwa kama hapa havina mpini vibubutu sasa hizi shemeji Usimeingia sasa hivi hapo chooni hapo tumesalimiana. Hata kama hujanisalimia ndio usimeenda huko umetukuta au ulijua hivi vinyago. Na kwa jinsi tulivyo tulivyokana ukutani hapo. Unaweza kusema hapa tumechapishwa hapa. Tumecholwa, si ndio? Njoto mpe. Eh? Ila njoto mpe. Umekuja. Hivi ndugu yangu yule pale nani alitoka kuoga pale yule mishimeji yangu yani dada yake yule nilokuwa na kae mimi mke wangu mimi yule pale na yeye mtu na ndugu mtu dada yake sasa hata pale ngo na mwangalia mimi nikashtuka ngo mbona anamwangalia sana huyu naniyo sababu ngo mwanamke tungesema unamtaka yule mwanaume nikasema huyu vipi simuelewi yule shemeji yako yule shemeji yangu kuna kipindi fulani hivi nikokuambia niko vibula mbona unajipala tu pala tu vipi Palanta. Ah okay. Kuna kipindi nikwambia mimi nipo nani niko wapi niko zangu vibula, si ndio? Vibula sasa tukopo tumeenda kumcheza yule. Alikopo tumeenda kumcheza kwenye nini? Alikuwa anatoka jando. Hapo jando mimi katika kupata suna, mimi ndo nilikuwa nimekaa naye nikampanua miguu hivi. Akamsumbua. Wewe. Kwa sababu alikopo 7. Lakini yeye kidonda chake ndo kimechelewa kupona. Kwa maana hiyo labda wewe hapo ungekuwa mwanamke na yule mwanamke angekuita wewe kungu. Kungwe. Sio kungu, angekuita somo wake. Somo wake. Somo wake. Ndio mimi sasa. Somo wake. Ndio ungekuwa wewe hapo somo wake. Sawa. Sasa ndugu yangu labda tu mimi nikwambie, wahenga walisema duniani watu hawa wawili. Kweli. Wewe sio mfuatiliaji wa mipira sana. Kuna jambo moja ambalo lipo sasa hivi lina trendi kubwa la moto. Wenyewe wanasema mambo ni moto. Ya moto. Kuna huyu mchezaji wa Yanga anaitwa Carlinhos. Ametokea huko kwa Angola. Huyu bwana anaongea Kireno tu. Huyu bwana amekuja ameajiriwa na Yanga lakini ule mkataba wake hajauelewa. Kwa hiyo huyu dogo ameondoka zake. Ameondoka. Hataki tena mambo ya Yanga ule. Wewe unanizungumzia Morrison ndio tumeshindana naye. Sasa timu yetu sisi Simba. Sio Morrison bwana. Morrison si ndio yule anapanda mpira leo Jumatatu anashuka Jumatano. Jamali najua dili na kera wapinzani wakimwangalia yani watu roho zinawauma. Sio hilo bwana. Wewe unamzungumzia Morrison. Sio hilo bwana. Mimi namzungumzia Carlinhos mtoto fulani hivi soft and some boy. Kuna hao Bongo Movie walipokujaga tu akampost. Wema Sepeto aliwe kumpost huyo mtoto karibu hadi Yanga wote wakapanic. Kusema wewe mbona unapost mchezaji wetu tutamharibia kiwango. Kwani kiwango ile sanatakaga mwenyewe tu? Ndio. Kwa hiyo sasa ndugu yangu kwa kuwa huyu mchezaji sasa hivi ni dili na yule mjomba wako nilivyomwangalia
Copy. Alafu nilivyomwangalia na Carlinhos. Copy. Ndugu yangu copyright. Sasa wewe unataka tufanyeje? Mimi nilichokuwa nakitaka ndugu yangu, tumehangaika sana, tumeaso sana kwenye kutafuta ajira hizi na kazi. Kweli. Kwa nini tusianze kumblandi yule mtoto? Tukasema huyo ndo Carlinhos, huyo ndo Carlinhos kwa sababu yule Carlinhos hayupo hapa Tanzania. Tukisema tunaye sisi kwenye Facebook, kuna timu zitakuja kama Singida United, Mwanza United, Chanika United. Chanika United. Are you understand United? Are you understand United? Bandari ni United. Kila kala United. Kuna timu zitakuja nyingi. Kweli bwana. Na kama unavyojua katika usajili wachezaji mtu anasajiliwa kwa milioni 40. Milioni 60 kama kina Mkude wale, usione vile watoto wadogo tu wana mahela mengi tu. Mtu asajiliwa kwa milioni 100 kina yo ndani kina Juma Abduli. Mwanangu katoka Yanga tunamtia Simba pale. Umeona? Na lazima Simba watakuja kwa sababu mchezaji alienda Yanga na Simba wana kaida kuaibia wachezaji wa Yanga kama hivyo yule Morrison. Ndio. Kwa hiyo watatia hela nyingi. Wakitia milioni 80 ndugu yangu, mimi nikachukua 50, wewe ukachukua 20, mjomba wako ukampa 10 ambaye ndo Carlinhos mwenyewe hapo umekosa. Hapo kuna kitu nakiongea point ndugu yangu. Cha sahihi sana. Sasa wewe unataka vipi yani? Mimi nilichokuwa nataka tuanze kumblend yule mtoto kwamba Carlinhos yule wa Yanga tunaye sisi. Yaani maana yake tu tunamchukua sasa tunaanza kumpiga picha zile kwa kali zile, si ndio? Picha za photoshoot, tunampiga photoshoot na mposti. Maana yake sijui yule mpira ujui yule. Ajui, anajulia wapi? Tutamchukua yule, tutamgandisha, tutamwekeza mpira chini. Hata kama anapiga hivi. Kama anapiga hivi. Tunamweka kwa mposti. Tunamposti maana yake. Watu wakubwa wakubwa mablog. Tunamchafua. Kutupa hela sio keshi maana yake. Ndio, lazima upate kocha. Kocha, tumpate mchambuzi kama Chambuso. Tupate nani? Chambuso mchambuzi yule. Si ndio maana yake Chambuso mzee? Hivyo una kisimamu kwa lewe, mbona anaweza kuharibu mada? Chambuso si meneja wake na Asley. Hapo lazima tumpate Babu Tale. Kuwa serious ba, tutafute kocha. Na masuala ya kocha mbona sasa hivi yako sawa? Kwa sababu zamani iko pongumu, kipindikia iko jela. Sasa hivi ameshatoka, iko na baba yake. Nguva si nguva anamuita. Papi kocha si yupo na nguva. Sasa hivi kocha ashatoka. Na washaimbadi nyimbo moja. Nyimbo moja ametoa tayari. Uona msemea kocha papi kocha. Si ndio anaimba nyimbo walipotoka na nyimbo nyingine ameimba. Huyu alemba sewa mibalo kanyaga ya sasa hivi. Una habari? Ndugu yangu sio kocha papi kocha bwana, mbona unajitoa akili bwana wewe? Unajitoa akili ndugu yangu, kwani tatizo nini lakini wewe, tatizo nini lakini? Wewe unataka unamtoka nani sasa usemi? Kocha wa mpira huyu anayefundisha mipira wale. Hey, come, dribble, wale. Sasa usinifokee, mimi sijajua kama huyo unazungumzia yeye, kumbe kocha wa mpira. Kocha wa mpira. Basi huyo sawa, anapatikana. Kitu kikubwa hapa, usije kumwambia mtu. Hilo nikwambie wewe, uwe na kaaba sasa. Niwe? Uwe na kaaba, friji lako linagandisha. Mimi friji langu linagandisha baba. Wewe friji lako mwanangu aligandisha. Wewe mwanangu mbea sana. Wewe mbea una uwezo. Mbea kushinda wewe mwenye matatu matatu. Nani? Huyu mwenye matatu matatu nini? Wewe bwana acha. Habari za? Nzuri mama, shikamo. Mahaba wazima. Wazima, karibu. Haya, hamjambo. Hatujambo. Mzee yupo? Mama hata yupo. Katoka kwanzia asubuhi, kaenda huko kwenye mizunguko yake. Aha, sio mbaya. Ila atakaporudi, mwambie aje nyumbani. Sawa mama, mna shida, mimi nitamwambia. Haya, na usahau ulifu wako huo. Mna shida naye kweli? Sana tu. Basi sasa inaelekea shida hiyo muhimu sana. Ni kweli. Haya. Mama jamani, basi hata maji. Haya. Haya, karibu mama, msalimie baba. Haya. Nyumba hii, mke wangu. Wewe mume. Njoo bwana mke wangu.
Jua linawaka. Jua linawaka kwa kweli mke wangu. Sio mchezo. Unajua mke wangu haya maji haya. Kuna muda binadamu natakiwa unywe kwa pozi. Unywe taratibu. Kwa sababu sisi kwenye makoa yetu kuna vitu vinaitwa trachea. Trachea ni makoa ya maji. Kuna kola chakula, kola maji na kola hewa. Sasa endapo utakunywa maji hovyo ikaingia labda kwenye kola hewa, unapata tabu, unapata madhira makubwa. Ndio maana kuna muda ukila chakula kama kitaingia kwenye njia sio yake, mtu unakooa, unatapika. Kwa lazima unywe kwa taratibu na kwa pozi. Alafu unaelekea leo umesimama sana. Yaani mpaka kijasho kote kinakutoka leo mane. Jua linawaka mke wangu na hali ni ngumu kulikweli. Na ndo maana wasanii waliimba. Kuna msanii mmoja aliimba, wanaume tumeumbwa mateso, mateso kuhangaika. Nilipopata na ajali nililia sana. Nyoshi El Sadati ameimba kabisa. Sawa kweli mwanangu. Eh bwana. Alafu unaelekea leo umesimama sana. Yaani mpaka kijasho kote kinakutoka leo mane. Jua linawaka mke wangu na hali ni ngumu kulikweli. Vipi? Kuna mpya gani hapa? Tena bora hata umenikumbusha. Mama kaja hapa. Ndio. Kutoka si zamani sana. Akasema ukirudi tu uende na mazungumzo na wewe. Basi sawa, ila lina tabu. Unajua najaribu kuwaza hapa. Mko kuna kitu gani hivi karibuni tumekiongea, lakini kumbukumbu zangu zinaonyesha tujaongea kitu chochote kwa kweli. Kwa hiyo itakuwa mazungumzo nyeti haya. Mpaka amefika? Ndio. Itakuwa nyeti. Basi mimi nitachokifanya nitapumzika, nikishapumzika baadaye nitaenda kuzungumza naye. Umepika nini? Mume wangu. Hamna chochote. Tokio ulipoondoka ndo hivi hivi. Eh? Eh. Sasa mke wangu, kweli unashindwa kwenda kukopa? Mangi si upo hapo. Unaenda unamuelezea tu, na kila siku sisi tunanunua kwake. Kweli kuna muda tunakosa tunakopa. Mume wangu wewe. Mangi anatudai madeni tele tele tele, madeni ya nyuma yote hujamlipa hata shilingi. Leo tena nitoke mume wangu niende pale dukani kwa Mangi nikakope, atanielewa kweli? Mama yu, umeshindwa kumuingia mama yu, mke wangu akatukopa. Au nyewe mnajua tu kuongea mambo ya ombea ombea tu hapa na mawigi mawigi. Umeshindwa kumwambia jirani yetu mama yu mke wangu. Mume wangu, mama yu sasa. Leo kaondoka mapema toka alfajiri. Mpaka sasa hizi hajarudi. Haya, nitamkopa nani? Sina kumkopa. Zaidi ya kwa Mangi na mama yu. Mama yu hayupo. Mangi anatudai madeni tele ya nyuma hujampa. Ningeendaje? Basi sasa tu tukapange tujue tunafanya nini. Sawa. Ila nina dili kubwa wewe. Nina dili kubwa wewe. Niambie. Acha. Basi twende. Ndio baba. Mama. Jua linawaka. Jua linawaka. Na huwa wanasema kwamba jua likiwaka hivi basi mbele kuna kuwa na mvua nyingi sana. Kweli kabisa. Hafu enzi zetu sasa. Hiyo inaitwa mvua ya mawe. Inaitwa mvua ya mawe. Niambie baba. Hakuna jipya mamangu. Naam. Nilipopata tu taarifa zako kuwa naito nikasema lazima tu nifike. Umefanya vizuri. Unajua baba ni hivi. Nimekuita. Unajua na mimi pia nachoka. Mke wako kila siku ya Mungu kiguna njia. Kuja kula kuanzia chai, ugali mchana jioni. Na mimi pia nachoka. Mala mama nipe sukari, mala mama nipe chumvi, mala mama kitenge hiki, mala mama nipe 5000 ya dira, nachoka. Ila kuna kitu kimoja kizuri sana. Yule mfanyakazi wa babako yule, kule kwenye kampuni yake kule. Yule bwana amepata matatizo kaenda kwao Msumbiji. Kwa hiyo nimetafakari nikaona hapana. Kwa nini nafasi simpe mkwe wangu Kasambala? Uende ukashika ile nafasi alokuwa ana ile kazi alokuwa anaifanya yule bwana. Ushike nafasi yake. Unaionaje hiyo? Kweli. Mama kwanza mimi niseme kiukweli hii hali ilikuwa nafanya hadi kuna muda naona aibu.
kama hivyo mke wangu kila kukicha huku kweni tena. Hey. Lakini pia ni kushukuru mama angu, mwonyesha ni mapenzi ya dhati kwa mkweo kuweza kunitafutia kazi kama hivyo. Na niseme tu kitu kimoja mama, sina cha zaidi ya kusema kwamba nashukuru. Lakini pia sita kuangusha katika hilo. Kesho mimi mapema tu nitafika hapa, nitaambatana na mkwe, tutaenda kwenye mapambano. Mimi nashukuru kwa hilo kwa sababu yule bwana alikuwa anaifanya ile kazi kwa kweli pale pana kipato. Anaishi nyumba ya kupanga, mke wake ana furaha zote. Wanaishi maisha mazuri tu na pesa wanapata. Kwa hiyo kile kitengo ni kizuri. Najua Kasambala kenda pale mkwe wangu, chenchi ndogo ndogo hakosi na mke wake kuliko kila siku ya Mungu. Hodi, hodi, hodi malaki malaki kwa nini? Na binadamu unavyojua wambea. Ah binadamu. Umeona? Walikuwa wanasema Kasambala sasa hivi kapungua, yule atakuwa na stress jamani. Na stress gani mimi na mke wangu? Juzi analita njoo kate utepe nikaona acha mami. Wala utepe tena huko tuache tu jamani. Ukiangalia kweli mkoo wangu. Mama ni kweli kabisa. Kwa hiyo binadamu hawakosi la kusema. Kinachotakiwa ni hivyo mkoo wangu. Usikoshe kesho asubuhi mwanangu. Kesho asubuhi mwanangu ufanye hivyo. Sawa mamangu. Ehe, fanya hivyo baba. Sawa mamangu. Utashukuru sana. Odi! Mama! Mama! Unaenda? Marahaba, unaenda? Nakusalimia kwanza mama. We! Marahaba, he unasemaje? Mama, mbukuja nyumbani. Nasla kuanzia leo, nisije nikakuona unakanyaga hapa. Pamoja wewe ni mwanangu wa kukuzaa miezi 9 tumboni. Msinifanye mimi sina akili. Eh? Wewe kila siku asubuhi, nimechoka. Sisi tunasema mafukufuku uko hapa. Unashinda, unakula, una yani Nasla usitaki niongee mengi kwako. Sijapenda. Kuja kwangu kuanzia asubuhi hapa kula chakula mpaka jioni nimechoka. Na mimi pia naona uchungu kibili, mimi natafuta. Ameniudhi mumeo, namtafutia kazi akutunze wewe, kazini sijamuona. Maana yake nini? Babake mimi atanielewa vipi? Babake kasubiri mpaka kachoka kaondoka. Mimi mwenyewe nimemsubiri mpaka nimechoka. Simuoni. Leo tunakuja kuangongongongongongong mtajua wenyewe. Sina haja ya kukuona. Mama. Nimekuja nyumbani mimi mwanao. Naomba niruhusu niingie ndani. Usinifundishe kuwa mwanangu hata siku moja. Watu wote wanajua kwamba wewe hapa mtani mimi wewe ni mwanangu. Usinifundishe kuwa mwanangu. Umenielewa? Wewe ni mwanangu na watu wote wanajua. Lakini kwa vitendo vyenu nimechoka. Sina haja. Nishakutupa kule tena uondoke. Mumeo ni mshenzi. Tena mwambie nimechukia sana tena sana. Namtafutia kazi ya pesa. Anaitwa haonekani. Anajitia kwamba yeye uko busy. Anajitia kwamba ana kili nyingi. Lakini anakutuma kiasi kwa Mungu hapa. Uje kula eh. Ukitoka hapa uondoka lale. Mkafanye yenu uko sendio eh. Hapo unafuata kula. Nasla, sikutaki na sikupendi. Toka. Toka nyumbani kwangu na hapa mwanzo mwisho. Unatafuta. Toka. Ondoka. Maloni mkubwa wewe. Namtafutia kazi mume hafa haonekani hapa maana yake nini? Watu wote watamuelewa vipi yule? Kila siku Mungu anakuja hapa. Unataka kula unataka kukula. Alafu kule ondoka lale tu. Na maana mimi sina akili. Mjinga wewe. Ala. Vipi? Unatoka wapi mke wa mtu asubuhi hii? Mimi si nimekuacha nyumbani. Haya okay, unaweza ukasema labda nimetoka kunyoosha miguu. Kunyoosha miguu wapi mke wangu? Mimi mwanaume nimetoka kutafuta. Wewe wapi? Kasambala mume wangu. Tena unajiremba mke wangu, unajiremba unavaa eleni mwanamke nchokonoe, mwanamke nchokonoe unavaa eleni kabisa. Asubuhi umepiga wanja huku uone aibu mke wangu. Hai sasa imezidi sasa. Sambala mume wangu. Wewe ujui tu kilichotokea. Mimi asubuhi nimetoka hapa nimeenda kwa mama. Nimefika kule mama kanipiga, kanitimua kama mbwa. Kasema hataki hata kutuona. Kwa sababu mama jana kakutafutia kazi,
baba amekaa amekusubiri mpaka dakika za mwisho ujaonekana nyumbani. Haya, mimi nafanya nini mume wangu? Mama amekupiga? Acha tueni mama hataki hata kutuona ninapokuambia. Yaani kanipiga huko kote kuna nyuma mume wangu. Alikuwa anaongea katika tempa juu. Ndio. Ah, kiukweli mama napo hapa nakuwa nakosea bwana. Haitakiwi hivyo. Unajua wewe sio kwamba unaenda pale mke wangu kwa ajili ya makusudi au kwa ajili ya namna gani vipi. Wewe unaenda kujishikiza pale mke wangu. Hali yetu yenyewe ngumu. Ndio nakwambiaga bwana mke wangu nenda pale. Unaona mimi naungaunga mwana huku. Sasa kama mama amefikia saa hiyo kufokea na mimi najua kwa nini amechukia kiasi hicho mpaka yeye anafoka na anaongea hivyo. Mimi nitajitahidi kesho nitaenda kuzungumza naye. Mwangu kweli? Eh, nitaenda nitazungumza. Naomba ujitahidi kesho ukifika asubuhi tu mapema uende kwa mama ukae ongea naye ili mambo yaishe. Nitaenda kuongea naye. Hajakuumiza? Hamna, si sana. Mama mnadeka nyinyi, si sana. Sehemu nyingine mnavumilia. Ila mama kakugusa kidogo, si sana. Na Kasambara, unanifanya mimi chizi, mimi mwehu, au mimi sina kiti mama? Kwa nini? Yani kuniongopea mimi? Kwa nini na maana wewe ujui? Eh? Mume wangu kaamka asubuhi kaoga kakusubiri wewe kwamba utakuja. Hujaonekana mpaka saizi. Maana yake nini? Hivi una kiti mama kweli? Unaniongopea mimi? Hivi ni mtu wa kuongopewa? Ama kweli wewe hujitambui? Wewe hujitambui Kasambara. Wewe si mtu wa kuniokopea mimi, nimechukia sana. Nimechukia sana, sikupendi. Mimi mama labda niseme samani. Samani ya nini? Wakati siku zote unafukosa samani. Samani, sawa? Unakimbia kusema samani. Maana yake nini? Nimechukia na umeniudhi. Tabia yako sio nzuri na mbaya chafu. Amna mama, nimesema hivyo samani kwa sababu sijafanya makusudi. Mimi mkweo kuna mchongo ambao umeingia na nimeutengeneza mimi na marafiki zangu. Kuna takriban shilingi milioni 70. Eh? Milioni 70. 70? Eh. Wapi huko? Dili tu mimi na rafiki yangu ndio tumelifanya hilo na tuko watatu. Katika milioni 70 hiyo amna mkoni na milioni 25. Wee. Eh. Kwa hiyo sasa mama nikaona siwezi kuacha mchongo wa hela nyingi kwa sababu tu ya kazi ya siku mbili tatu mama yangu. Wee. Bwana Kasambara mimi sikujua. Sijui hilo. Ungenifahamisha basi mapema. Kweli umefanya vizuri. Usingekuja kwa siku moja, sijui mbili, sijui tatu kwa shilingi zaidi labda 100,000, 200,000, uacha mamilioni ya pesa. Umefanya vizuri mwanangu. Sasa mama kwa kuwa umeonyesha upendo na umekuazika kwa sababu ya upendo. Kwa nini mkuu wako nisitake kazi? Mimi labda tu nikuahidi kitu kimoja mamangu. Tafuta kiwanja. Eh? Zawadi yangu kwako ni kiwanja. Kiwanja. Kiwanja mama. Tafuta kiwanja cha milioni 5, 6 mpaka 7. Eh, tafuta kiwanja. Mamkwe. Tafuta na kisiwe mabondeni mamangu. Ndio. Mwambie dalali mkwe wangu msisitizie mkwe wangu kasema kisiwe mabondeni. Kuna mamvua mvua haya ya masika haya. Kuna viwanja vinamomonyoka halisi. Kwa hiyo jaribu kuzungumza dalali ya kuwekea sehemu tambalale sehemu flat ili watu wakipita waseme kwa mkwe wake Kasambara. Baba, panaonekana na mimi napata sifa. Natetemeka. ni kweli. mama hapa una mpango unapo gani hapa kwako? Mwanangu, mimi hapa sina mpango wote. Afu nakushukuru. Asante kwa heshima yako. Ila hapa mimi naona tumwachie Bambio na mwenzie Warda. Wakae hapa. Mimi nikatafute huko ulikosema. Sasa huko tutajua kinachoendelea baba. Sawa sawa mamangu. Okay. Huko sasa tutajua la kufanya. Basi sawa mamangu. Naam. Hilo halina tabu. Na Walda sasa hivi anafanya hamisho gani? Baba mwenye kama unavyojua maisha yalivyokuwa magumu hapa katikati, kasoma form 1 mpaka form 2. Form 3 kashindwa. Ikabisa nimtafutie ende akajifunze cherehani. Lakini cherehani chenyewe hamna baba. Hela si unajua zile ni kwa hamna. I say.
Basi saa mimi mama, kitu ambacho naweza nikakifanya hapo mara moja ni kwamba yeye Walda aende akaulizie cheleani moja na uzwaje. Ndio. Akishapata jibu cheleani moja na uzwaje, aulizie cheleani tano zinakuwa bei gani? Eh mama. Nyie kumbe kila kitu ni pesa baba. Kila kitu pesa mama. Ndio maana kuna wasanii wameimba mtu na pesa zake anakuwa mgumu. Mtu na pesa zake. Baba unavoko. Hivi anaimba yule nani? Lozi Mwando hizo nyimbo ndo anaimbaga sana hizo. Lozi Mwando. Lozi Mwando mtu na pesa zake nini kitamba cheupe ndio hao wasanii hao. Ile kitamba la cheupe mama. Basi basi baba basi natosha. Nenda baba. Nenda. Mimi ni kwa ah, asante yani huyu baba kweli mtoto wa mwenzio wa kwako. Haki ya Mungu. Mtoto wa mwenzio wa kwako baba. Eh. Wewe Walda. Basi wewe ndio kama hivi nimekuambia. Na jamaa akifika hapo usimwambie. Haina shida shemeji. Akishafika tu yani cha kwanza ni hicho. Basi sawa maana anaonekana ana jambo kubwa. Amefika mpaka ofisini kwangu. Inawezekana maana sasa simuelewi. Yani kila siku asubuhi anatoka na urudi jioni. Naisi kama ni kitu chenyewe basi cha maana sana. Maana alivyokuja hapa nasikia kaleta mwembo kidogo dadana mpira wewe. Ngoma nasema yeye kumbe ni mchezaji, anaenda kusajili. Ah, wewe sasa na visa. Toka ile kazi za mpira ile. Ndio nakwambia. Mimi nakwambia bwana. Kuna kashangae gari. Unakuja na gari kumbe? Bye. Ikitwiki. Yaani hapa leo mwanangu akifika tu akifika akiweka mguu wake. Mimi namwambia ya bye. Niko naona masiara. Eh! We! Afungira gari. Mimi wangu ni haraka we. Tafadhali. Wameshaanza tuadogo kwenda kurusha mawe au wana wanajitana badili wenyewe wanarusha mawe? Anaita vurugu. Hamna. Mwenye kwa sababu ni msela, sema siwezi kwenda jela nitaogopa tu kuna majani ya mpela vipi? Mume wangu. Kumbe dili lenu la ukweli. Na ivuruga. Kasambaa kaje? Unaona mbo? Nilikuwa nakufuata huko huko vijioni. Ah wewe. Sasa nikikwambia kama mambo yetu ya madili unaona kama vile kawaida kawaida. Madili yetu sisi makubwa. Ndio maana nikwambia mimi mambo balungumbalo sivanyi. Sisi madili yetu makubwa. Yakija kubutuka mpaka vile kishuzi ambacho mtu kala na nini? Amechanganya mbazi, amechanganya kunde, amechanganya na nini? Ya ila kuchemsha. Eh, hapa kwetu tunatapaka. Siamini. Umekuja mpaka una marafiki kwenye magari? Hilo gari la kija. Gari yake katuna hivi naambiwa. Ehe. Kocha. Umo. Kocha. Ndio. Kaja hapa na gari lake. Sisi tunazurura kumtafuta yeye, kocha ujue tunahangaika. Nimemfanya haraka mpigie basi nikamwambia kuna huyo anakopa cross yango, huyo ndio mtu wa mwisho anamaliza kazi yani. Nimemfanya haraka, kapokea. Kasema kapokea. Ah, simu inaita tu bwana wewe bwana unakuwa na pepe vipi? Hela. Hela sasa ile mnafuatilia hela unafanya mama. Nimekufanya haraka. Ngoja bwana kwanza. Kwani kasapokea mpaka njoo nani? Nampigia huyo kocha. Ah, kasambaa nampigia. Sasa umesikia? Mimi ngoja niende moja kwa moja kwa sababu hapa za kutana na mitandao kazi ngua na kwamba patikana mara hiyo. Wewe hicho kidonge changu niwekee vizuri sawa? Mimi narudi. Fanya haraka, fanya haraka. Wewe nisubiri. Mama nani? Amekuja na motokaa. Ana gari nzuri. Blue. Ehe, hiyo hiyo. Angalia basi ubwa hapo gari huko. Wewe njoo huko. Karibuni vijana. Ah bwana asante bwana ndugu yangu. Sana. Tupo bwana. Kocha mimi naitwa Kasambala.
hapa. Mimi naitwa Galasa. Kwenye katakata nipo. Ah, nadhani huyu unamfahamu. Huyu bwana amenipigia simu msamba na kocha alikuja nyumbani kwangu. Ana makutano na sisi. Tukaona mpaka kocha amekuja nyumbani. Basi hatuna budi na sisi kumfuata kwa yani nimefika hapa tu nyumbani kwa kama ulikuja mke wangu kutoka nipo. Hapo hapo subiri kwanza. Mimi ninge wewe ukiniambia mimi nimekuja kwako wewe nitakuwa nimejishaua na kujipendekeza. Isipokuwa wewe baada ya kuja kwangu mimi na mimi ndo ngalipiza nikaja kwako wewe. Maana yake nimekulipia. Sawa. Yaani ingekuwa labda kwa Kiingereza tungesema umestoblis. Yaani umelipiza. Sawa. Kama kwenye mpira tunasema nyumbani na ugenini. Nyumbani na ugenini. Sawa. Sasa kocha, kitu ambacho sisi kimetuleta ni jambo moja. Sisi bwana tuna mchezaji anaitwa Carinho. Shemeji yangu niko naye mimi. Shemeji yake huyu. Mlamu, yeye tata na Mlamu pale nyumbani. Mlamu. Carinho wa Yanga, yule wa Yanga. Sasa hapo hapo ndo pazuri. Unajua vijana kama nyinyi mkiwa mnafanya michongo, sawa? Madini makubwa makubwa. Kidogo na wanafuu kuliko sio kukakiji wewe unakuwa zinzi, wezi, wabakaji, waharibifu, watovu wa nidhamu. Inakuwa sio nzuri, lakini kama unapata madili kama hivyo ndio taifa linakohitaji. Hapa kazi tu. Alafu labda nikwambie tu mchongo ni mkubwa kiukweli. Yaani mchongo ni mkubwa sana kiukweli. Kwa sababu mchongo mimi mwenyewe tu kiukweli nishaanza kumwambia mama yangu mkwe Mayasa nitafutia nyumba na babu Doni. Kwa nini? Mazuri yule. Mimi? Mimi niko vizuri bwana. Kwenye mambo ya mawazo mchongo mkubwa bwana. Mimi bwana, kwa kuwa mara nyingi nimenunuliwa sana bia hizi. Mimi langu bwana nitaenda kunywa bia tu. Na mimi wanisifie kidogo. Na utalikava. Nitalikava kidogo. Maana unaga wivu sana wenzangu wote wanaitwa ndama. Pedeshe ndama, mtoto wa ndama wanasifua na wakongo. Sasa kwa nini na mimi nisifie kidogo katika mji na mimi nionekane mimi? Rudi sasa kwenye pointi, mchongo ambao tulikuwa nao sisi bwana tuna mchezaji. Mchezaji mkubwa anaitwa Carinho. Carinho. Huyu Carinho wa Yanga. Ni shemeji yangu mimi. Shemeji yangu kabisa. Bwana mdogo wake kabisa na mke wangu mimi. Carinho mchezaji wa Yanga. Sasa tupo naye sisi tunazunguka naye kwamba tunachotaka kikubwa ndio watu wajaji wetu kwa kweli hapo kwamba tuwaambie tunafanyaje kupata pesa, tunamsajili vipi, aicha Hispania, aicha Kwanye. Niba na mpira unajua ulipozungumzia Carinho. Kwa jinsi anavyoonekana na umaili wake na professionality yake ya kupiga mipira ya kufa. Maana mbaya mwenye mipira ya kufa, penalty zile faulo kona, anapiga yule kijana. Anapiga. Ni wala ajivunia kuona anapiga sana. Lakini sasa yule kosa Isa kama mnataka mumuuze yule. Katika 70, 60 kwa sababu ya umahiri wake wa upigaji wa mipira. Lakini angeongeza kidogo vitu vingine kama chenga hivi vile, kwani unachota 100-150 kawaida tu hivi. Nakumbuka kipindi tunaanza mchongo nikwambia mchongo lazima uwe milioni 200 mpaka 100, yani hamna ndio kwenye 70. Na kocha, sisi labda tukwadi endapo utatusaidia tukamuuza huyu bwana milioni 10 ya kwa, yani tutakusaidia buku la babu msimaji milioni 10 ya kwako. Babu, milioni 10 unaijua mwanangu? Uwanja wa taifa ukiingiza watu ile ndio unapata milioni 10. Uwanja mpira Simba wa Yanga na Yanga ndio unapata milioni 10. Unampa mtu kazi yeye mwanangu kuongea tu. Kafanya kazi gani? Milioni 60 rafiki yangu, milioni 60. Sasa ushauri ndogo. Sasa ushauri tu mwanangu, tuambia buku la kocha. Ushauri unanunuliwa kwa maana sasa hivi mabajeti. Sasa kama nyewe tu mnakofishana, mnagombana, mnazozana kama hivyo. Na mimi naingiza kwenye mchongo kweli? Kuna kitu hapa. Sasa nisikilizeni kitu kimoja. Mimi yangu skati. Mimi nachukua mazima. Kwa Mungu mimi nachukua mazima. Utakata kwenye la yako. Sasa kwenye hiyo 70 hiyo unasemaje? Kwenye hiyo 70 hiyo ugomvi utatokea. Kocha 10 60 za 10. 10 unatoa kwako. Mimi sitoi 10 kweli. Mimi sitoi hata dala. 5 nini dala? Milioni 60. Sitoi hata shilingi dala. Sasa milioni 60 20 milioni 20 si za kwako, milioni 20 za kwangu, milioni 20 za Carinho. Chonga mbwa nyumba unaomba 10. Kana goma tokeni nje. Kocha tusaidie katika hili. Sasa nyewe nyewe tu mnagrofishana, mnagombana. Huyu anasema 10, huyu anasema ndege. Huyu anasema 10, huyu ndege. Yani huyu alikuwa mimi. Imetokea ndo ile. Ndio kaenda. Labda mbao, kija, Ashanti.
Chanika United. Ni timu hizo kuna Mbao, Toto Afrika, KMC, Simba Sports, Azam. Wewe vipi bwana? Wewe unamkomea kocha? Tutakuwa tumuzi mchezaji. Wewe Shomari huyu nadhani utamkuza wapi Shomari wewe? Si Shomari huyu. Au unajisaulisha. Afu naelekea masuala ya mpira ufuatilie kidogo. Msamee na mama. Lakini kwangu mimi hapa nimechelewa. Hapa mnaponiona mimi masuala ya mpira kabisa nimeweka pembeni. Na hivi jezi mnaviona hivi. Ndio kufanya mazoezi hapo nje tu na watoto wadogo chandimu. Wale watoto wa Mbeya Mbeya kule Ilinga Ilinga wanaita kinyenga. Unifahamu? Wale wa Buguni jana watoto wa Vingunde Vingunde wanaita sodo. Ile ndio kufanya mazoezi msitishike. Kwa wewe mpira ujihusishi nao. Pia nimeacha, nimeshavunjika mimi. Ah. Na nimevunjika, umeona hivi? Aya, ili ilikofu kwa ajili ya kuvunjika. Kwa nini mpira ni tofauti kabisa? Kwa Kiingereza ndo wanaita knife. Nasikia wachezaji bwana nimepata knife huko. Yeah. Cha msingi mimi ndo kupenda connection. Mm. Sawa? Mm. Labeni connection. Mtotoka hapo mkaonana na mtu mmoja anatoka Kisoko. Kamsoko. Kamsoko. Huyu Kamsoko. Kamsoko alikuwa anachezea Yanga huko. Eh? Kwani anaishi mtaa? Anakaa Bondeni tu hapo Mama Saidi. Yule mama muuza ubanda hapo chini. Eh. Ndio hapo bwana anapokaa. Ah, we. Basi usiniambie kocha. Limeisha hilo. Yaani mkienda salimieni, baada ya salamu mimi na bwana sisi tumekutana na picha yange, katuelekeza moja mbili tatu je kwako, kuna swala letu. Anajua anajua Kiswahili wewe? Baba yeye anajua. Ah. Ukifika ubanda mchezo. Ah. Yaani matusi anatukana. Basi limeisha hilo. Basi hilo limeisha. Sisi kama usoko tutamfuata. Unajua vitu vingine bwana mpaka ungatwe sikio kama hivi uambie mtu fulani yuko mtaani kama soko yupo mtaani kwa unajua labda nikwambie kitu kukosa connection unaweza kwa maisha sasa unakosa chakula mpaka msibani kabisa unaenda msibani pale unawahi msosi unaomba subiri mwenyewe anakuja ipo kwa mboto wewe umewahi connection chakula kama ukipata chakula uje chakula cha foreni kile mmeka kwenye msali suru ifika mnapo neno unapata. Na leo nategemea. Na tegemea unaweza kukosa vile. Eh, kama anafika pale anamkuta na gawa chakula unamdai, anakudai. Mm. Mimi mwenyewe. Kama damu ya nguo. Uwezo ukapata kula kwenye ndani kama. Bas sawa kocha sisi tu. Yanje utakuja tu. Yanje. Ah, ina mwanangu mpunguza tamaa ndio bwana. Kama kitu umri wako na mbona ufanye tofauti na tamaa bwana wachezaji. Sawa. Ndio wachezaji. Hebu fanye tena mkubwa mzima na kwa tamaa sasa. Ndio nikume na tamaa mzoga kwa. Okay, kula kuliwa. Yaani kula, kula kuliwa bwana. Bila connection kwa sababu. Kile kipindi kile Kaka, wenyewe. Kaka hicho. Uko unafuga miguu hapa eh? Hey bwana michanga bwana after release hiyo. Eh habari zenu pia. Salama. Bulbul. Eh bwana. Ah mimi naitwa Kasambala. Kasambala 1. Ah wewe nakojoa. Ah. Mimi sio bwana, mimi naitwa Galasa bwana Chawa. Eh? Mimi naitwa Galasa Chawa. Anaitwa kwenye karata. Eh, ndio mimi. Sio Galasa. Yaani ukikaa hivyo maana yake wewe ni jokeli. Eh, bosi mimi ta bosi. Joka. Ndio yule hivi. Eh, kwenye karata. Mama unakojua? Eh, yaani nakujua. Ni kweli unanijua. Na wajua ni wao. Sawa. Sawa. Sasa kaka sisi bwana ni vijana wa chakalikaji. Ni vijana watafutaji. Eh, sasa katika kutafuta tafuta kwetu kaka bwana tumempata Kalinyo. Kalinyo? Eh, kabisa ni yeye mwenyewe. Ile mzungu. Eh, mzungu wangu. Handsome boy wa Kirefu. Eh, shemeji yangu. Nimpataje? Simlamu wangu. Yaani mpira ungetangaza, "Hey, hey, handsome boy wa Kireno Carinho pale, namna gani pale? Carinho!" Yaani kiukweli kaka sisi unajua sana promotion. Yaani kaka sisi kiukweli tuna mtu ambaye ni mtu muhimu.
ametoka Yanga, sasa hivi tukampeleke timu kubwa. Kaka Nyavu yuko nje. Kama unavua samaki. Unavua samaki. Okay, okay, okay. Afu na nywele hapo. Mhm. Kwa sisi hapa sisi tuna mtu ambaye mtu mkubwa kiukweli ambaye kaka amekibenua. Tuna mchezaji ambaye ni mkubwa ambaye ametoka Simba, ametoka Yanga. Yanga kuja Simba. Kwa hiyo tunataka tupate deal ambayo ilikuwa kubwa kubwa, si ndio? Yaani tupate pesa. Yaani kiufupi kaka huyo Kalinyo sisi tunaye, yaani tunaye kabisa. Na huyu bwana ni shemeji yake, brother in law au ukipenda unaweza kumuita uncle. Huyo hapa tunaye yuko nyumbani Kalinyo. Sasa tukatika kuuliza uliza kwetu tukaelekezwa na kocha mmoja akasemaje nendeni kwa bwana Skala Shaban Kamuso kwa mwenyewe. Ndio umenipata. Yule ni mcheza mpira atawaelekeza kwanza mchezaji bei yake kiasi gani au bei inapanda kwa kiasi gani na mtampeleka wapi kumuuza. Ah, nyinyi ni mawakala. Wakala. Lakini sio wa mitandao. Oh, atizingatie ama. Maana yake mnataka kumtoa kwenye timu moja kwenda kwenye timu nyingine. Sababu tuko naye sasa hivi. Kutoka Yanga. Ametoka Jangwani. Jangwani ametoka. Si ndo Jangwani? Kwa wananchi. Unajua timu ya Jangwani wanamtumia yule kijana vibaya. Sawa sawa. Na ubaya wao uko sehemu moja. Sisi watu wa Zimbabwe tunajua. Ubaya uko sehemu moja. Moja. Yaani kwa sababu yule anafanya zile flanks mipira ya pembeni ana mipira hivi mirefu hivi no, lakini sasa wanachokifanya wao kutumia flanks vile wanamweka nje aingi yote lakini lazima mtupie mtu ndio huyo huyo rafiki atakuja mpira wa kufa wanasema deadly ball lazima iangukie pale kati huyo ulengwa wanaweka wachezaji 10 yeye anamweka nje. Maana yake paka akipiga less filimbi ndo anaanza kumuingiza sasa. Kalinio. Anaitwa Kalinio. Kalinio? Kalinio. Kalinio. Yaani sisi wa nyinyi wa bongo mnasema Kalinio. Lakini Kalinio. Kalinio. Ah, okay sawa. Kwa maana yake sasa anapoweka mambo yake wanasema ite akae kwanza nje. Ili mipira kufa ikitokea awe anaingia anapiga fouls penalty corner wanamtumia vibaya ndio maana aliomba kuondoka. Sisi tunataka hela nyingi kaka. Unataka nimpeleke wapi? Kipi Mazembe? Kaka, nisikize. Umo. Umo uko padogo ndio hela ndogo. Nimpeleke Kela si Genki, tumpeleke Simba. Simbazi. Atue Msimbazi kama ilipotua kwenye mtoto anaenda na mpira yule. Basi mimi nitampeleka timu moja nzuri sana. Naijua mimi katika moyo wangu. Au kaka kwa kuona mambo mengi labda unaweza kusafiri. Huko kusema yeye. Tuelekeze basi kwa mtu mwingine labda ambaye anaweza akatusaidia kumuuza. Nilipofika kuna na dada mmoja anaitwa Scholastica Mayele. Scholastica Mayele. Yaani kikubwa umesikia kaka Musoko? Asichukuliwe na timu ndogo ndogo. Achukuliwe na Msimbazi pale. Mimi nataka nimpeleke pale Mbagala Market. Sasa Mbagala Market kaka sisi tutachelewa. Soko lenye Mbagala Market timu yao ya kuungaunga. Timu inacheza hapo tu uwanja taifa tu hadi waende kuchangishana nauli kama ndondo bwana. Sisi tunataka hela nyingi kaka. Kama mtaki nini? Mtaki Mbagala Market nitampeleka Kaizer Chiefs. Hapo hapo. Kaizer Chiefs sikachezea kiuchifu lakini hamna kitu. Una ya. Kaizer Chiefs kachezea kiuchifu lakini hamna kitu yuko yuko. Ile ndio timu kubwa ya South Africa, Kaizer Chiefs. Kama inashindikana kabisa nitampeleka TP Mazembe. Hukuwa na mna hila bwana. Nitampeleka kule kunaitwa KLC Genki. Basi kaka kwa kuwa ili dili ni hela nyingi na ni kuahidi tu kitu kimoja kama litafanikiwa kaka milioni 10 ya kwako kabisa na uhakika milioni 10 ya kwako wangu naropoka sana wanangu milioni 10 nyingi wewe juu tu tunampa 60 kule kaza mtu ndo hela nyingi kwa hiyo wewe baada ya kusema milioni 10 huyu nimesikia kwa hiyo Scholastica siwezi kuwaelekeza yani nimwambiaje kama mjakuja kunipa hela yangu nitajua taba ni kamoso kwa ni mtu gani. Sawa kazi ya kaka. Kaka unafanya kazi sigara eh? Sigara, uko sigara. Sportsman. Milioni 60.
milioni nini unapata? Milioni 60. Mbarikiwe. Milioni 10. Mbarikiwe. Tuagane. Ale ole ole ole. Ole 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 wa. Ole ole ole. We, Kasambala. Kasambala. Ole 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 wa. Hey. Hey. Nakuja kama. Nipe tano mbili. Nakuja. Kilani ndo tunafanyaga hivi. Milioni 10 ukose. Nakuja, nisikilize. Wallahi nakuja. Nakuja. Milioni 10. 10. Sikilizia mwa milioni 10. Madamu. Asante. Bila shaka naona Mungu mkubwa, Mungu amejalia sasa. Eh, tumepata bahati. Maana mguu ulikuwa ni wako kabisa kabisa kabisa. Kumbe madamu ni mtu wa TFF. Wala mjakosea. Ndio kweli sasa hivi kina mama mnajitoa bwana, wanajitoa sana. Wanajitoa sana. Ah, I say mimi nilikuwa nahisi hizi ta. Madamu ni mtu simple vikofia, mara hivi vitraki vitraki. Ah, I say Mungu amtupe mja wake. Acheka lakini naogopa. Eh bwana, usiogope bwana. Unaona aibu bwana. Basi madam, tuna deal kubwa sana. Sisi tunaweza tukazungumza kidogo. Kwa wakati huu muda sina kabisa kwa sababu nilikuwa naelekea ofisini. Sawa. Sitopata muda kuzungumza na nyinyi. Ila somba ningewaachia namba yangu ya simu tukawasiliana kesho mkaja nyumbani. Hilo nalo zuri. Sawa, hilo linatabiri. Madam ni dili kubwa kama linatiki. Ah, viwanda vya milioni 89 ukosi. Dili ni kubwa madam, ni dili ni kubwa, afu ndo mtu muhimu sana. Ila kwa kuwa umeshaningia namba yako ya simu, kesho tunakuja. Tutazungumza, tutaweka vitu bayana bayana. Wewe kina mama sasa hivi mnajitolea kwa michezo michezo. Madam ana tatizo kuona aibu kweli. Hamna, nyinyi watu wakubwa tunawasikia tu TFF, wengine tunaona kwenye matisheti ya mpira. Kubwa yapo. Yeye ina shida. Yaani hapo kisevu mama chefu wefu umemaliza. Ah eti sawa ina tabu. Wewe beti lako si nani unatajia kobe? Tulio sio siri yako hiyo. Sawa. Ah madam. Oda de kwepo upe. Bwana yani bora nimekuona ndugu yangu, nakisema nakwenda huko huko nyumbani kwake, nikimkuta mkewe nitamwacha maagizo, nikimkuta yeye basi nitalizungumza la kwangu. Ndugu yangu nashukuru nimekukuta hapa. Imekuwa kama Mungu. Bwana dalali nimetaka kiwanja ndugu yangu. Kiwanja mama, kiwanja kiwanja kipo mama. Kiwanja kipo. Kiwanja kipo lakini mwenye eneo anataka milioni 2. Na mimi milioni 1. Kwa jumla milioni 3. Pesa ipo dalali nini sasa? Ila sasa masharti yangu. Unajua vuli likija mimi sitaki bondeni. Nitaathirika. Mimi nataka line kabisa, line unaambiwa line moja wanahitaji tambarare. Wewe nadhani unanielewa vizuri. Naam. Unanielewa vizuri mama, kazi yangu naelewa vizuri. Sio ya jana wala sio ya juzi, ni muda mrefu. Ni mzoefu na kazi zikoni. Mama nikikwambia eneo lipo, yaani inamaanisha eneo zuri ambalo mwenyewe ukiliona utafurahi mamangu. Kwa mimi langu ni hilo bwana. Basi mimi narudi hapa. Haina shida mama. Lini? Wewe tu mama nafasi yako. Mimi kesho asubuhi. Njoo nyumbani kwangu. Haina shida mama. Kwa mguu, pesa iko mkononi baba. Haina shida mama. Sawa mwanangu. Haina shida mama. Umepata kiwanja. Basi mimi narudi tena. Mimi nilikuwa nakuja kwako. Basi haina shida. Mimi mwenyewe nilikuwa naelekea kwako. Hey.
Ah, huyu unamsikiliza hapa mke wangu anaitwa K2. Ni msanii anatokea Chanika. Chanika pale Buyuni na ise Buyuni. Ukifika Buyuni kimuulizia K2 kitu. Ah, dogo anaimba, anaimba bwana. Ishia hapo hapo. Usiniongezee mada wala usinizidishie mada nyingine hapa saizi. Hivi mume wangu, mbona siku hizi sikuelewi? Yaani wewe ukitoka asubuhi kurudi jioni, ukitoka jioni unarudi usiku. Hebu niambie mume wangu, ni kazi gani hiyo ambayo unaifanya? Ah, labda mke wangu kwanza inabidi ufurahie. Mume wako anatoka asubuhi na rudi jioni. Inaonyesha ni jinsi gani mimi niko busy. Inaonyesha ni jinsi gani mimi mpambanaji, fighter, mchakalikaji katika maisha haya. Kuna watu hawana kazi, kazi yao kulalalala tu. Lakini mimi natoka asubuhi na rudi jioni. Na labda tu nikwambie mke wangu kitu ambacho ukijui, soon I will going to be a rich. Naelekea kuwa tajiri mkubwa sana. Watu wote watabaki midomo wazi hapa. Mimi najua kuna wambea na wanafiki washaanza kukujazajaza maneno. Oh, mume wako labda hivi, mbona anatoka asubuhi hadi hivi? Mbona unatukopa? Mbona unafanya nini? Waambie mume wangu mimi ni mpambanaji. Mke wangu, I swear to God, tunaenda kwa matajiri tena. Tukiwa matajiri tena mke wangu kuna nini tena? Wewe acha ndo. Mume wangu mimi nimechoka. Mada hizo ni kila siku mada hiyo. Ufanye utekelezi. Mada ndio hiyo, hakuna cha maana. Unachokileta mundani. Sasa ninavyokuambia, Namangi kaja hapa. Kasema ukirudi tu anataka pesa zake zote. Sasa tafuta pesa za watu umpelekee mwenyewe Mangi dukani kwake. Mangi bwana, unajua vitu vingine bwana. Kuna muda inabidi awe na heshima. Matajiri huwa wadai ovyo. Afu mke wangu sasa hivi matajiri wapimu kwa macho. Ndio maana wasanii wanaimba matajiri kama sisi hatupimwi kwa macho. Nina nyumba Kawe, nina nyumba Mbezi, nina nyumba Kisalawe. Mke wangu, hizo sio 40,000-30,000 tutampa tu kwa kweli. Wala usihofu katika hilo. Mke wangu mchongo ukitiki. Huu mchongo ukitiki. Ah, mbona sisi tunakuwa matajiri? Yaani mchongo wenyewe ni nitakwambia. Haya. Vipi, mbona hujanifuria nguo zangu? Mume wangu, leo hata hivyo nimeamka hovyo sijisikii. Sawa, lakini usijali. Nimeamua kupunguza hizi kidogo kwanza, kesho nitakufulia za kwako. Haya, mimi niko ndani, napumzika kidogo. Haya. Ngoja kwa shiba. Endelea kula, umsikilize K2. Sasa mimi nikuta mimi naisikiliza mimi. Hivyo vijola vya Msomali ndio shilingi ngapi? Jola kimoja kule wanauza 20,000 bei ya jumla. Cha Msomali hicho. Na mtandio? Yani inakuwa full. Shingapi? Dela moja 20,000. 20,000. Maana yake utachukua 15 net. Pama net utachukua 15. Andika hapo. Dela 10 mara 2 mara 2. Jawabu li hapo. Vijola vya kawaida vya kuchovya. Vya 6,000. Kama hivi vya kuchovya ndio mna uzoefu kwa 6. Hili dera. Sio vijola. Haya, madera na madera shingapi? Haya, bei ya jumla 10,000. Hata 700 bado hizo kafika hapo manake kwa sasa. Unaona sasa bado kabisa bado ndio kwa tunaanza. Hayo tuchukue 60. 60 eh? Laki ngapi itakuwa hapo? Yaani mume wangu bado kabisa. Bado. Yaani huko bado. Hata kwenye laki hatujafika bado mke wangu. Haya, mimi nataka duka lijae bwana. Vijola. Hivyo vijola tutakusanya vingi. Eti. Hivi unaona nichukue balo zima kwa sababu hela zipo. Mimi hata kile langu inaishia kwenye biashara. Hata kama baadaye hela yangu ya mwenzangu ile kwa sababu mwenzangu akili hana. Hela yake unajua anataka kununua nini? Sio ndege. Yaani aende Kilimanjaro toka yule toka akua aje kwenda Kilimanjaro ama makumbusho. Sisi tuko naandaga shuleni kipindi kile ambapo ndani makumbusho yeye aje kwenda. Kwa hiyo lake atakaenda makumbusho. Shuleni kule aje kwenda. Umenichanganya. Nimesikia Kilimanjaro nikajua kwenye bia. Makumbusho. Haya, piga mahesabu vijola tufanye 80. Jamani.
tunakuja kwenye vitu vidogo vidogo sasa. Nimeshanasibilia. Kimoja. Jumlisha na viatu tupate kamili kamili sasa hivi ni vitu vidogo vidogo jumlisha na viatu. Ehe, alafu mimi nimeplani kitu. Kwenye viatu hivyo. Licha kuweka vya kike pekee tunaweka na vya kiume. Visendo sendo kama vyote jumlisha, alafu natakiwa upate na muziki pale amfieta. Son. Eh, amfieta unakaa naye mwenyewe pale pale unagonga muziki watu wanafanya. Biashara siku hizo ushindani. Unaponanguzia unauza miogo wewe pembeni weka maji baridi itamkwama atakuja kwako wewe. Utaniroga mie jamani. Miogo na miogo. Haya weka hapo amfieta. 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 Hilo jina gumu. Kama atakuwa hajafika hata milioni 3 utamwambia Mwajuma tumpe mtu muongezee mtaji pale Tigo Pesa weke pale ili mradi tu hela iwe imeisha. Yaani nataka hela milioni 5 iishe tuneti. Tambia mama kikubwa pale choni kwake naye atoe kidogo anikatie mimi. Pale anikatie mimi pale. Niweke hata studio kidogo dogo bwana watu waimbe imbe eh. Akina Ching Chang, Meja Kunta anaingia pale studio. Alafu mume wangu hapa cha kufanya tufungue bonge la library. Ah, library jamu mkwangu. Library? Library mke wangu kimpa mtu leo CD. Kama umjui, imeondoka na maji au kama haijarudi basi na scratch. CD hapo akija mwanamke mzuri ndo kama naume ameondoka nayo. Library tusifungua au nishawishi library. Library CD kwa zinachunika. Yaani hela ipo nyingi. Hela nyingi, tunapata hela nyingi. Ndio hivyo. Fanya chonde chonde. Sawa, ni azime. Yaani shida yangu ni laki hizo mbili. Yaani sikucheleweshei. Mume wangu ana bonge la mchongo. Linatimia vipunde. Shoga yangu utanilipa? Wanasema nikupatie na yeye tunataka kukimbizana, siyawezi. Utanilipa shoga yangu utalipa? Nakwambia hivi, yaani sicheleweshi. Ikiingia tu hiyo hela, mimi ya kwanza nabeba na kuletea hela yako. Wewe. Basi wangu leo limepita. Hapa tu tumsubiri shemeje kwa kirudi niongee naye, afu nakutonya kila kitu kinakuwa safi. Hilo tu au sijali. Mimi mbona wangu wewe? Yani. Hata usijali, shoga yangu limepita. Nakwambia mume wangu Karim anakuwa Bill Gates. Nataka nifungule bonge la duka, naeka madila, naeka vijola, naeka visindrosi, naeka vieleni, naweka vicheni. Ukija pale, hey jamani, hapa ndo duka niko kwa mkaka kidogo hai. Wewe. Wewe mwenyewe nataka uje uone kopa kopa pale, unabanzika leo kidela, kesho kijola, mwanamke kuvaa. Shoga yangu, yani usiniangushe kwa hilo. Nisipokusaidia nitamsaidia nani shoga yangu? Yani hata lishapita, yani ondoka kabisa shapita, yani ondoka kabisa wasiwasi, limepita. Nakwambia hivi, yani kile kitendo cha kufika tu mume wangu, na lile tita la hela, mimi nabeba zile na kuletea. Aya, karibu shoga yangu. Karibuni. Asante dada, bwana. Unajua tunapokuwa ganje tunapita kwenye majumba mazuri tunaaminiki kabisa amulagi ndondo. Lakini nimepiga konolo hapa nimelisikia sana tokota. Madam, sisi kama tulivyozungumza pale jana katugia namba za simu, lakini pia kwenye simu tukakugosia kwamba tuna deal kubwa, deal la muhimu sana. Deal lenyewe tukaona kabisa halikamiliki pasipo na wewe kutia mkono wako. Kwa sababu riziki hizi tunagawana. Sawa sawa. Kama riziki tunagawana tukaona dili kubwa. Dili milioni 70. Yaani milioni 70 tumeongelea. Tunakuja hapa kwenye milioni 100. Tunaanza milioni 100. Tukishazipata tukama sisi maana yake itakuwa bado. Kwa sisi vijana, mimi mtu kama mimi kweli nipate milioni 100 mimi kweli milioni 100. Sisi tutakuwa tunalala baa tunamkia maloji tu. Na hata urafiki baadhi ya marafiki zetu tutaachana nao kama Mr. Dani. Utachana milioni 100. Rafiki yangu sibale samo tena hapo tunakaa meza moja tunaongea. Birthday kila siku. Birthday kila siku. Lakini sasa tukaona hii milioni 100 hatuwezi kuipata pasipo wewe kwa sababu wewe ni mtu muhimu. Dili lenyewe madam aliko mbali. Subiri. Unajua mlivyokuja hapa nikajua mmekuja point moja ya msingi sana mlioleta hapa. Unajua mpaka dakika hii sijaelewa nini kilichowaleta hapa. Na kitu kikubwa nikwambia kitu kimoja sawa. Huyu hapa huyu pesa yake ambayo tunayomuuza ya milioni 200, si ndio au milioni 100, usimpeleke kwa mkopo. Huu kimpeleke kwa mkopo wote tunafeli. Cha msingi kwamba pia simtafutie timu ndogo ndogo, si ndio? Usimtafutie TB Mazembe, Stand United labda usimtafutie na nini? Toto Afrika. Yaani mtafutie kama kwa Momo pale, aende Msimbazi pale, huyu hela. Tunakulala wote hapa mwaya. Na sio lazima ipatikane 70 yote. Unaweza kutangulizia tu 40 huko kachukua 5 hizo 65. Hizo zingine vitu baadaye. Kalinyo deal huyo. Utangulizi hizo kama utangulizi.
Uone tuna. Karinyo. Mine to Karinyo. Nakuuliza tena. Unaitwa nani? Uwe naitwa Karinyo wani wamini. Karinyo nena uyo. Nakuuliza kwa mara ya mwisho. Sirudii tena kukuuliza. Kwa mara ya mwisho nakuuliza unaitwa nani? Mlamu kaza Karinyo. Naitwa Karinyo. Kumbe wewe ni juu. Sasa ngoja nikuonyeshe. Napiga simu polisi, napiga simu TFF. Sasa hivi dakika mbili nyingi wao hapa mlangoni wanakuja kukamata kuchukua na pamoja na wenzio. Mea, msitaki kuchezea akili za watu nyinyi mea. Wewe Karinyo wewe. Unaambia Karinyo. Sasa ngoja nipige simu. Nauliza tena unaitwa nani? Mimi naitwa Shomari. Anaitwa Shomari, anaitwa Shomari. Mtipula Shomari yongo. Sisi wote wadharamu mimi na huyu mlamu wangu. Huyu wa wote mtipula sielewe. Kwa hiyo kule ndio kilipozaliwa kitovu chake. Alafu sisi wote wadharamu tukipanda gari tunapanda gari akienda tukipata msiba. Maana yake msiba wote tunakaa mkent maiti. Sisi binadamu wa kawaida turudi na pakia mchele, ndio mwingine napakia vile babia ngano, umoumo kwenye gari hiyo hiyo. Tunajimixi na maneno. We. Shomari hapo atalitabilika. Tafosi mama kwa dada kwa kulete akuletee chupa za chai kule angeke nazo. Ninyi ndio watu ambao tunatafuta. Sawa? Yaani nyie kazi yenu kuichafua TFF tunapata kashfa kwa sababu yenu nyinyi. Eh? Pumbavu nyinyi watoto wadogo nyinyi hivyo. Eh? Mtafungwa. Kama mna njani ya heli mkafungasha mayai, mkachemsha, mkauza mabarabarani. Eh? Kuliko mna, wewe tena wewe mtoto mdogo nakuonea mpaka huruma. Utakuja kufungwa. Eh? Kwa nini natumia brand za watu? Kwa nini msitafute majina yenu wenyewe? Mkatumia majina ya watu? Kwa nini? Nyinyi ndio watu mnaotumia brand za watu tunatafuta. Sasa ngoja nipige simu TFF. Wewe tena tumia jola miangu. Kujola miangu. Pumbavu kabisa nyinyi. Watu wa design gani? Eh? Yaani mimi natoa vidulu vyangu kwa mkali nikajua mmekuja na pointi za maana, pointi za msingi, kumbe upumbavu mtupu. Karinyo Karinyo. Nyinyi ndio mnaotumia brand za watu na bado nitawaonyesha nyinyi. Dada 50 yangu mimi nimekaa kuchoka. Nikaa kuchoka huku. Pumbavu. Na bado. Baba endelea kukaza kaza kama kawaida, kaza umo umo. Maisha magumu amewashinda, natumia brandi za watu kunguru nyi. Sisikeleto ni mmoja tu huyu. Karinyo. Niambie una mwana wangu mimi mlamu wangu shemeji yangu mtoto wangu. Shemeji yangu. Shem. Kausha hapa. Ah, bwana imekuwa kama bahati kuonana na wewe. Kwa sababu kuna jambo moja. Jana sisi ulivyotuelekeza kwa Scholastica Mayele, ilikuwa juzi. Ilikuwa juzi. Juzi. Jana bwana, labda umesahau kaka jana. Ni juzi. Juzi. Ha. Okay, sawa tufanye juzi. Ulivyotuelekeza leo tumeenda kwa Scholastica Mayele. Lakini sasa anaitwa Scholastica Mayele. Scholastica Mayele. Sawa, tulipoenda kwa Scholastica Mayele, uzuri tukaenda na Karinyo. Tukaongea deal pale kwamba tuna Karinyo, tunahitaji milioni 70 mtafutie timu. Yule dada alipomwangalia yule Karinyo akamzoom vizuri, akasema huyu sio Karinyo kwa mujibu wake mwenyewe. Yeye mwenyewe kwa mujibu wake akasema huyu sio Karinyo. Sisi tukasema huyu ndo Karinyo, akasema mnaniforce, mnatumia brand ya mtu kutengeneza pesa. Sasa nasemaje, mtadili na TFF na polisi, kwa sababu sisi wafanyakazi wa TFF tunaonekana sisi tunalawama nyingi. Aliingiza kamati ya maadili ya timu, kamati ya maadili ya ligi. Hivyo kazungumza hivyo vitu vyote. Kasema ni brand ya mtu. Kwa hiyo huyu sio Karinyo na jela mtaenda. Sisi kiwema tu tukasema ya Rabbi nafsi zetu. Mungu ni wa kwetu. Tunamshukuru Mungu hajatuumba kunguru. Alafu yeye alichotuambia sisi ni kitu moja ambacho ni kigumu sana kiukweli, ambacho huyu hapa ni mlamu wangu. Mimi ni shemeji yake ambaye ni dada yake, ni mke wangu mimi. Anamwambia hivi mambo ya polisi. Polisi kule, mke wangu mimi eti aje kuzungukana kapu ambalo kapu lile lina chupa ya uji au chupa ya chai kupeleka kwa kituo cha polisi Kimwani. Nataka niwaulize. Ndio. Huyo Kalinioz yuko wapi? Huyu hapa. Jitano kai hivi kama piga picha. Mlamu, yeah. Mlamu. Ionesha GSM huyo. Kalinioz ndio huyu. Ndio huyu. Jitanue kidogo. Kama unapiga picha vile jitanue hivi. Sikia. Sikia maneno yangu. Chana basi. Sikiza basi. Wangu chana basi. Mazingira kama yeye unachana kama hika, hivi unachana. Nisikize basi mwanangu. Babu.
usijitanue sana utajamba. Na mtu mwingine anachanana kama sio hilo anasema wewe muone bwana. Basi mwanangu mimi msela sana. Afu nyime oya babu. Babu wewe nilikuwa nakuamini afu mwanangu nakuamini afu nyime kumbe waongo. Eh? Wewe Kalinyozi wapi babu? Kalinyozi ni nywele nyeupe. Handsome yule handsome. Si ndio bwana? Wa Ureno ndo huyu. Handsome wa Kireno ndo huyu. Acheni kuongopea wananchi nyinyi bwana. Ah wewe babu. Acha nyoya oya. Acheni kuongopea wananchi. Uso Kalinyozi bwana. Sema jina lake nani? Eh? Una kwa wewe sio nani? Wewe asikia kwa mimi mwanangu. Sio bwana kama una paka unasikia na huyu sio wewe sio huyu Kalinyozi. Huyu ndo nani? Niza nikwambia sasa ngoja wewe. Napiga simu polisi. Haraka vipi? Napiga simu polisi. Eh? Wewe. Wewe. Kwa mko wewe sio yako mimi. Wewe nini wewe? Wapumbavu. Hey, wewe Kalinyozi wapi huyu? Mnaongopea wananchi. Timu ya wananchi. Kama ungekuwa Kalinyozi. Mimi Juma bali. Umenidhalilisha mbele ya umati wa Muhammad. Umenidhalilisha Kasambala. Umeniambia leo ndio pesa inatoka. Leo ndio pesa inatoka. Umati wa Muhammad umejazana. Yaani wajumbe. Serikali za mitaa. Madalali kutoka mjini wote wamekusanyika. Wanajua kabisa mimi zuki leo nanunua eneo zaidi ya ekari 4. Watu wanasubiri mimi leo nitoe mpunga, nitoe pesa Kasambala huonekani. Nitoe pesa Kasambala huna pesa. Kwa nini unaniongopea? Kweli mamangu, lengo ni kukununulia. Na kweli hata mimi nimejisikia aibu. Lakini alitufelisha mama Kalinyozi. Kalinyozi ndo kila kitu. Yeye ndo katufelisha mama. Kalinyozi huyo ni nani kwako? Kalinyozi yeye ni mchezaji wa mpira ambaye tunataka tumuuze, alikuwa anachezea Yanga. Sasa hivi tunaye sisi. Kwa hiyo hela yenyewe tulikuwa tunaipigania tukimuuza, tupewe zile hela za usajili. Ndio mimi fungu langu milioni 25 kwa sababu target yetu si kumuuza milioni 70. Ndio maana nikakwambia mama tafuta kiwanja, lakini usajili wenyewe bado hujakamilika. Wewe huna akili. Mshenzi mkubwa wewe. Unaniongopea mimi mkuu, unaniongopea mimi. Na ndio maana nakwambia mimi mwanangu hakufai. Huyo Kalinyozi atoke Yanga, aje kwako wewe mtaani akaenda kacheze mpira. Eti wakulipa. Utampa bega ni wewe kama sio akili mbovu. Kalinyozi atoke Yanga, umchukue wewe nani Kasambala? Wewe akili una wewe. Na ndio maana nakwambia hivi, nitakuonyesha kitendo hicho. Hutakuja kukosa katika maisha yako kwa sababu huwezi kuniongopea mimi. Naita watu nadhalilika. Mtaa mzima ananiangalia. Eh? Wajumbe, watu, serikali za mitaa, madalali. Leo wanajua kwa Zuki ananua eneo. Na wanajua kwa mimi ni maarufu katika kitongoji hiki chote. Zuki Jaikiro. Watu wanajua kama mimi nina pesa. Unaniongopea mimi kwamba utanipa pesa? Wewe nitakufanya kitu kibaya. Mama bwana usinitishie. Mimi gaidi wewe. Mimi gaidi unamjua Saddam Hussein? Usinitishie. Mimi mwanafunzi wake. Saddam Hussein mimi mwanafunzi. Walimtafuta miaka nenda miaka rudi. Wamempata miaka iliyopita tena kwa nguvu. Sasa mimi nitatafutwa. Nitakwenda mwenyewe kwenye serikali. Na kuhakikisha nitaenda mwenye kwenye serikali. Sasa leo nataka nikuonyeshe kwamba mimi ni nani. Zuki Jeki. Kasambala umekwisha. Nishakuahidi kwamba nitakutenda kitu ambacho sicho. Sasa mimi nimetimiza ahadi yangu. Mimi ndio Zuki Jeki. Mimi gaidi wewe. Tuache niona. Eti yule mwanamke, mimi mwanamke. Mimi sio mwanamke, mimi wa kiume. Na huyo Kalinyozi. Kalinyozi. Nafuata huko jangwani huko. Tuone Kalinyozi na Zuki mjanja nani. Na kwenda kumtombokea huko huko. Kalinyozi nani bwana? Kalinyozi nani bwana? Lombayo. Gaidi wewe. Gaidi mkubwa.
Karinyo. Na mtafuta leo nakwenda paka jangwani na mtafuta Karinyo. Alafu nitamuona kupita mwambia mimi nani. Mimi ndo suki je kilo fara. Odi. Karibu, karibu. Njoo, njoo. Mwanamke uso haya wewe. Kicho kusibu. Nipate hela yangu. Nimepata hela yangu. Tulikubaliana ni wiki hii. Imekuwaje? Nimepata hela yangu. Ulikuja pale kwa mapana yote. Oh, nataka hela. Nikafungua duka la vijola. Najua kali. Nenda kupoa hela 200. Nimekusii kwa sababu ni shoga yangu. Nitakuvumi. Lakini una taa haya mwanamke. Sasa nakwambiaje? Nimekuja hapa na neno hili. Nakupa wiki moja nataka hela yangu. La sivyo. Nakufunga mwanamke. Una taa haya. Vipi mke wangu? Unajua unapenda kuniweka leo juu sana kama nakula tambi vile. Eh? Yaani nafika nyumbani nakuta mabegi yako hakuna, nguo zako hakuna, pale unapoweka viatu vyako hakuna, shedo zile zote hakuna. Vipi mke wangu? Umeweka wapi vitu? Mke wangu, eh? Hapa hey, kesi ya nini? Afadhali mama ulivyokuwepo. Unajua mke wangu ananikosea sana na anapenda kuniweka sana leo juu. Yaani nimefika nyumbani kule hakuna mabegi, hakuna chochote cha kwake. Sasa naomba umuulize mama amevipeleka wapi. Sikilize wewe, mabegi karudisha kwao. Na hapa ndio nyumbani kwao na hapa hatoki. Umenielewa? Hapa hakuna ndoa. Tafuta taraka ya mwanangu mletee hapa, lakini hapa hangoki ngo. Mama huyu mimi mke wangu. Kwa nini tatizo nini? Wewe chizi na uchizi wako nyumbani kwa wazazi wako. Usiniletee mimi hapa. Kasambala wewe, sio kasambala wa zamani. Au ulikuwa unaigiza kwamba wewe ni mtifu. Kumbe wewe chenga wewe. Hakuna mtu yani chenga kama wewe. Wewe kama matatizo gani wewe? Wewe una matatizo ya akili? Wewe kichaa wewe? Hivi wewe mimi nimekutafutia kazi. Kazi hujaja kuifanya. Hujaonekana moja kwa moja. Umeniongopea, umekuja hapo kaniambia mama bahati mbaya, sijui ni mama tafuta kiwanja. Kiwanja nikakitafuta. Madalala yananisumbua. Nimekwenda kukiona kiwanja. Kiwanja safi. Umenipa siku tatu mpaka leo. Unaniongopea mimi? Mama michongo haijakaa sawa. Ili dili lenye halijakaa sawa tu. Mm-hmm. Lakini hivi karibuni tu nitapata hela. Utapata hela? Eh. Lini? Hivi karibuni. Bwana wewe usiendee mambo ya blabla mimi hapa. Mimi mwenyewe blabla kuliko wewe. Umesikia wewe? Usiendee mambo ya kipumbavu mimi. Mimi mwenyewe mjinga kuliko wewe. Sasa ujinga wangu utauona. Mama unakuwa kama unanitukana na kudhalilisha sasa. Tena watu wote wasikie. Ah. Eh. Sasa naomba niongee na mimi kama mume. Ah, wewe nani? Nasemaje, ingia ndani, toa mabegi yako yote, weka hapa, nibebe mimi, turudi nyumbani. Huyu aondoki. Huyu ni binti yangu mimi.
na sio wa kwako. Na kama wewe umeoa hapa, nilikuwa na una kiti mamu, kumbe wewe ni chizi. Na uchizi wako nishakwambia nenda nyumbani kwa wazazi wako, kafanyie huko. Usilete mambo kipumbavu. Unajua mimi naweza? Haki ya Mungu. Kasambaa utalia. Baridi tu. Baridi tu. Njoka. Baridi tu mama. Njoka. Baridi tu eh. Eh, kumbe unapigia kweli. Toto nitakuwa. Mama una mbona unamtia shida huyu? Jiangalie. Labda mjio watatu. Mimi nimecheza sana ulingoni mzaidi ya miaka 6. Wewe jiangalie mtoto, jiangalie. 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 Lakini mama, mimi na 25 nakataa. Kwani kishuka hapa talia? Wewe 25 mama. Eh? 25 unamkatalia. Nikijitangaza sasa mimi na 25 natakaje na nataka mimi Israeli anataka mimi wadangaje anataka mimi kijitangaza na 25. Nyinyi ndio watu ambao tunatafuta. Sawa? Yaani nyinyi kazi yenu kuichafua TFF tunapata kashfa kwa sababu yenu nyinyi. Eh? Pumbavu nyinyi watoto wadogo nyinyi hivyo. Eh? Mtafungwa. Kama mna njani ya heri mtafungasha mayai, mkachemsha, mkauza mabarabarani. Eh? Kuliko mna... wewe tena wewe mtoto mdogo nakuonea mpaka huruma. Utakuja kufungwa. Tungeambiana basi hata kwa siri au ungeniachia hata barua. Hizi ni voice over nice. Najiekea mwenyewe. Kwa nini usingeniambia shemeji? Oya, ehe, vipi ndugu yangu? Maana naona umenipigia simu haraka haraka, oa njoo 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 njoo. Nikajua bwana bila shaka ile deal la milioni 70 imepatikana. Kalinyo. Eh, huyo huyo Kalinyo ndio deal letu lililopo. Alafu hadi kitu kingine mwanangu nikwambie tu mimi sasa hivi shemeji yako nimeachana naye. Na nahakikisha nampa talaka 5. Yaani talaka ya kwanza sio mke wangu, ya pili sio mke wangu, ya tatu sio mke wangu, simuoi tena. Ya 4 akiniona njiani akimbie. Ya 5 nikimkamata napiga na ua. Talaka 5. Kwa sababu mama mkwe ana akili. Uwezi ukaona mimi mkwe unapambana naenda kwenye utajiri ukahisi labda eti mimi akili zimepungua. Unahisi labda mimi eti nimeanza kuweuka. Sasa nimempa talaka, sihitaji tena na sio mke wangu, bora niwe tajiri mwenyewe.
Hivi mimi nikijitangaza hapa mtaani na milioni 25, unadhani wadangaji wote sio watanikimbilia mimi? Mwanangu ana akili gani? Nonsense kabisa, stupid it. From school at the school, back from school. TBT throwback. Niambie mwanangu, mchongo gani uliokuwepo? Unaongea kama uza shuka. Kalinyo mwanangu. Where going is my friend to about now? Eh? Where are you going to my friend to about now? Kalinyo kaondoka? Eh, Kalinyo zisize kuchora. Kuchora miangu. Saizi uko chore. Tambua chore. Saizi samisavi kutaba mwanangu. Yupo vibula. Wewe babu. Wewe. Oa. Nyanyuka. Kazi mie kwako bwana, nyanyuka. Nyanyuka kwanza mzee, basi nyanyuka kwanza. Kalinyo yuko wapi? Kalinyo sasa hivi mwanangu yuko kibibula. Kaondoka. Eh. Sio yeye kaondoka tu wewe. Huo ulimiaji wa shule msingi huo. Naambiwa kaenda chooni kazi mia. Hebu nyanyuka bwana. Choo shule na majini, choo kina majini. Ndio huo mambo unaoita wewe. Asa naondokaje bwana, naondokaje kati mimi, unaona kabisa mimi nimemwacha mke wangu kwa ajili ya nini hili bwana? Mimi nje jua msinione mimi chizi. Mimi nimeachana na mke wangu kwa ajili ya dili hili la Kalinyo. Unadhani mimi kwa simpendi mke wangu mimi? Nimemwahi vitu vingi mama mko anaenda kutafuta kiwanja, mama mko anatolewa akili kwa ajili yangu, kwa ajili ya dili ya Kalinyo. Kalinyo anaondokaje? Mimi najua mchongo na mke wake mumuuzi. Unapoletea hasira kati mimi mwenyewe nakwambia mwanangu hili limebumbuluka na niyo kaondoka na mimi mwenyewe mke wangu kaondoka. Unajisaulisha si ndio? Unaona mimi kama vile siumii si ndio? Unaona mimi kama vile sipati taabu si ndio mwanangu? Mimi mwanangu vitu kibao nilichofanya kwa sababu yule mtoto Kalinyo na yeye mwanangu mazingira. Sasa mwanangu usitikeli mwanangu tunazo. Sasa masela tunajua mambo ya ugomvi mwanangu. Unaelewa? Sasa ukichukulia kama mimi nachukua baridi au mikolo mwanangu. Mimi sio ndeti mwanangu. Umechukulia poa. Mimi najua wewe na mke wako ndio mmetaka kumuuza au Kalinyo paka yenu. Sasa nasemaje? Mtanilipa langu na urafiki basi. Nataka langu. Sikiliza mwanetu nikwambie kitu kimoja. Umenisikia mwanangu, mimi nichachoka bali zako nataka kuleta wewe. Umeelewa? Sasa nikakuzingua mwanangu. Niona mimi chizi yake ya Mungu nakwambia, niona mimi chizi ndugu yangu, nataka yangu latifu hapa zinapigwa hapa. Sio unanipandisha pandishia mwanangu. Unakuja hapo unanifanya fanya nyimbo zako za uzimizi mwanangu, wakati mimi naumia mwanangu. Mimi mwenyewe nichaumia na kutafanya mambo kibao unaelewa. Hapo nachukua boya boya mwanangu. Nenda kwenu kalilie kwenu kwao. Mwanangu. Wewe mwanangu umedata. Wewe usha data babu, wewe umedata. Kazambala nyamaza kulia, kilia waniliza mi, wanikumbusha ukiwa, ukiwa wakatapira mi. Mwazeno uja. Hei, biti togwa nyamaza kulia, nyarugaza nyamaza kulia, kiba igwa nyamaza kulia, binkumpa nyamaza kulia, ukilia waniliza mi, za kulia. Oh, nyansomo nyamaza kulia, nyamaza kulia, biti togwa nyamaza kulia, kilia waniliza mi. Mwenye ni nyamaza we, biti ya nyamaza kulia, kilia waniliza mi, kilia waniliza mi. Mkumba madoe nyamaza kulia, kilia waniliza mi. Fundi mambo mengi nyamaza kulia, kilia waniliza mi. Mwenye kwa nyamaza.